Habari, karibu kwenye channel yetu ya AR Mishono. Channel hii inahusu mambo ya fashion, mishono mbalimbali utapata kuiona hapa kwenye channel hii. Hakikisha unabonyeza alama subscribe ili usipitwe na vitu vizuri nitakavyokuwa na posti hapa kila siku. Mishono ya vitamba, mishono ya vitenge, mishono ya kila aina. Kwenye channel hii utaona fashion zote zinazotrendi, kitambaa gani kina trendi kwa wakati huu, kitambaa gani kinavaliwa kwenye shughuli ya aina gani, mishono ya kila aina utaiona hapa. Kwa hiyo bonyeza alama subscribe ili ujipatie kujionea fashion zote nitakazokuwa naweka hapa kila siku. Mishono ya kisasa yote utaipata hapa. Kama una shughuli, kama umeamua tu kushona kitambaa chako au kitenge chako, basi jua hapa upo sehemu salama, kwa sababu kila siku naweka video za mishono mipya. Mishono ya guberi, mishono ya magauni marefu, kaftani dressi, bubu dressi, ankara long dressi, asoibi style, mishono ya kila aina utaiona hapa. Kwa hiyo mpendwa wangu, kama ndo mara kwanza unasikia sauti hii, kama ndo mara kwanza unaingia kwenye channel hii, basi jua upo sehemu salama. Cha msingi tu hakikisha una subscribe channel hii ili usipitwe na vitu vizuri. Kama pia una ushauri, una swali lolote, unaweza ukaacha hapo kwenye comment. Na pia kama umependa mishono yangu, naomba tafadhali bonyeza alama ya like hapo ili niweze kujua ni watu aina gani wanapenda mishono ya aina gani. Kwa mpendo wangu, hapa utakuwa unaona mishono ya vitenge, mishono ya vitambaa, mishono mbalimbali, mishono ya watoto, mishono ya harusi, Africa style zote utaziona hapa, Ankara maxi print, Africa long dress, asoebi style, bubu gauni utaziona hapa, Africa print, Africa outfit zote utazipata hapa, mishono ya vitenge ya kisasa, mishono ya magauni marefu ya vitambaa, mishono ya watoto.